Katiba. Hii katiba umuimue ni nini? Una haki kemkemu, mwananchi, katibani. Umepewa na jukumu katiba kuilindani. Yuo upate fahamu, haki zako, haki gani. Muhimu kuwa umbele, maswala ya katiba. Msomi eleza wewe. Haki hizo haki gani zilokutia kiwewe mpaka kuzinadini. Haya, nijuza nielewe, nami nitobekizani. Katiba, hii katiba umuimue ni nini? Imeeleza makini.